alafu mseme oo ana kuna dawa za nguvu hizo kuna mizembe yenu huko ishakukani matumboni mbiwa mwezi kwenda jioni ana game jamaa huyo anaongeza dawa za nguvu kidogo anaongeza dawa za nguvu ambaye anaongeza dawa za nguvu jioni hapa kwa la lumpa kuna kigame plan amazing yani unapiga dawa za nguvu washakula mizembe yao na mizembe yao hawana nguvu mtumbo shajaa mwendambi.